Kutoka nyuga za kimataifa, kitaifa na hata kikanda. Hii ni Jangwani Viwanjani na Isaac Waihenya. De Bruyne, Haaland! Again and again and again! It's getting silly! Jangwani Viwanjani. Matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya mwana spoti, hujambo na karibu ndani ya Jangwani Viwanjani. Tunaangu wananga na taarifa kwamba kocha Johnathan McKinstry atahifadhi nafasi yake kama mkufuzi wa Gor Mahia. Mwenyekiti wa klabu hiyo Ambrose Rachier amedhibitisha hilo. Rachier amesema McKinstry mwenye umri wa miaka 37 amefanya kazi nzuri kuiongoza Kogalo kupata ushindi katika ligi kuu ya soka hapa nchini mnamo msimu wa 2022-2023. Rachier amesema kuwa kocha huyo amefanya kazi nzuri pia ikiwemo na kuangazia masuala ya kifedha kwa kulazimishwa kufanya kazi na kikosi pungufu cha wachezaji 18 kwa kipindi kizuri zaidi cha msimu kutokana na marufuku ya miaka miwili ya FIFA ya kuhama klabu kutoka madai na ambayo inadaiwa na baadhi ya wachezaji wake wa zamani. Baada ya kichapo cha magoli mawili kwa nunge kutoka timu ya Kakamega Homeboys mnamo Juni 21 katika uwanja wa Moi Kasarani jijini Nairobi, mamia ya mashabiki wa Gor Mahia walikita kambi nje ya chumba cha kubadilisha nguo timu hiyo na kutaka majibu kwa nini timu hiyo ilishindwa kuandikisha ushindi, huku wakimtaka kocha Johnathan McKinstry kuweza kufurushwa. Jangwani Viwanjani. Na ugaibuni ni kwamba klabu ya Manchester United imesema kwamba ipo tayari kuandaa mazungumzo na mchezaji David De Gea. Hata hivyo, mazungumzo hayo yanatarajiwa kuja haraka iwezekanavyo kwani mchezaji huyo atakuwa mchezaji huria baada ya usiku wa leo, huku akitarajia kufunga ndoa wikendi hii. United imesema kwamba italiangazia ya swala hilo haraka iwezekanavyo ili kumzuia mchezaji huyu kuingia katika maswala ya msongo wa mawazo, hususan kipindi hichi ana mipango maalum ya maisha yake. Jangwani Viwanjani. Na mchezaji Declan Rice ameichagua jezi nambari 21 katika klabu ya Arsenal. Rice, ambaye anatarajiwa kujiunga na klabu ya Arsenal baada ya klabu hiyo kutoa kima cha pauni milioni 105 kwa klabu ya West Ham United ili kumsajili kiungo huyo wa kati. Rice anatajwa kuwa mchezaji bei ghali Mwingereza kuwahi kununuliwa. Jangwani Viwanjani. Na mchezaji Yao Felix ametaja kile ambacho kinaonekana kana kwamba ni meneja Luis Enrique kuelekea katika klabu ya PSG. Kupitia mtandao wake wa kijamii, Yao Felix ametaja kwamba Luis Enrique anamhitaji yeye kujiunga na yeye katika klabu ya PSG. Bado haijawekwa wazi iwapo Luis atakuwa meneja wa klabu ya PSG. Jangwani Viwanjani. Na klabu ya Juventus imedhibitisha kwamba mchezaji Juan Cuadrado atakuwa anaondoka katika klabu hiyo. Cuadrado anaondoka klabu hiyo akiwa mchezaji huria. Hata hivyo, Cuadrado anamezoa mate na vilabu vya ligi kuu nchini Uingereza, sawa na vilabu kutoka Saudi Arabia. Hatimaye mchezaji wa zamani wa timu ya Chelsea na Arsenal na vilevile raia wa Brazil Willian ametaja kwamba ataondoka klabu ya Fulham iwapo hawataelewana kuhusiana na malipo yake. Willian anapania kuongezewa mshahara, ila Fulham inaonekana kususia hilo, jambo ambalo anataja kwamba huenda akaondoka. Willian hata hivyo mkataba wake umekamilika na hivyo huenda akaondoka bure bilashi. Jangwani Viwanjani. Kufikia hapo ndipo natia kikomo habari za michezo kwa sasa. Nikutakie wakati mwema. Kutoka nyuga za kimataifa, kitaifa na hata kikanda. Hiyo imekuwa Jangwani Viwanjani na Isaac Waihenya. Mike Dean blows the full time whistle for the final time in his career after 22 years.